US. Huku US vitu ni vingi. Brebo wazoa show huku US vile watu wanafanya. Mzee nilikuwa natembea kwa barabara hapa US. Nikapata coin, hii ni msee ameangusha. Ametupa tu ya wale kuna pesa. Alafu hapa watu wanabomoa nyumba. Wanabomoa tu wanaacha nini chini. Kiangalia kama hii gorofa iko hapa nyumba. Hiyo wanataka kujenga alafu waache. Kila kitu utawekwa ndani. Hii ni mabati ya kujenga nyumba lakini imewekwa tu kama fence. Hii wall iko hapa nyumba hii. Hii ni mtu alijenga kaje ikuwe free. Hapa US tunatembeanga na gari most of our time atukwangi na mguu juu. Tunakuanga limited. Lakini watu wako US wanasumbua. Mwingine niliona juzi ya tuko US watu wanuki miguu. Na kio tatio kama gorotate ndugu. Endo wapa gano waka atio kwa jatu US. Haini ngo tatio. Kia kato ngayi na ipura imonami. Nga huku US nga anto. Huko iruko mwasa jane kero soki wallet iso na tiriko tonya. Mwano ya tanyo mwe. Sasa. So huko US madame ni free kwa huyu mwono na teremuka. Madame ni warembo US.